Naona kuna kaka, kuna dada. I see there's a brother and there's a sister. Kama nilivyotoa introduction. As I gave introduction from the beginning, from last week. Ya kwamba. That. Nilialikwa na kanisa. I was invited by church. Linaloitwa Jerusalem Pentecost. That is called Jerusalem Pentecost. Kwa mchungaji Bakarize na Bona Sadiki. By Pastor Bakarize and Bona Paris. Nikawa pale. And I was there. Kuanzia 21st. From 21st. Up to 26th. Until 26th. Ikawa program imeisha. The program ended. Baada ya program kuisha. After the program ended. Kama utuma yangu nilivyowaambia mimi sio ya taifa moja ni ya ulimwengu. Just as I told you, my mission is not for one nation, but all nations. Sasa zangu ambao tuko wote. So my brethren here together. Ya prayer is our weapon. Of prayer is a weapon. Tuko kwenye grupu kwa Kiingereza inaitwa prayer is our weapon. When you think about prayer is our weapon. Na kwa Kiswahili na maana maombi ni silaha ya Mungu. Which is prayer is our weapon. Hapa katika hilo kundi. That is that group. Kiongozi wetu ni Pastor Chris mliye muona hapa akijitambua. Our leader is Pastor Chris. Vile vile na mimi mwenyewe ni kiongozi kwa Tanzania. Also I am also a leader in Tanzania. Pia yuko dada yetu Luis. Also there's a mama Luis. Mama Luis. Ambaye naye pia ana karama ya unabii lakini huwa bado hapendi kujitangaza lakini ni nabii kabisa. Who also has a gift of prophecy. Anahakikisha bila unafiki wowote kwamba yeye ni nabii. Amen. Kwa hiyo hawa wote ni ndugu zangu. So all of them are my brothers. They saw that it's fit. Baada ya kumaliza mkutano kule nilikoalikwa. After the meeting where I was invited. Kwa sababu nina wiki moja ya kupumzika. Because I have one week of rest. Kabla sijaenda Durban kwa Pastor Choma Choma. Before I went to Durban to Pastor Choma Choma. Dada Luis akasema hapana. Sister Luis said no. Nabii huwezi kwenda Tanzania bila kuja kukaa nyumbani kwangu. Hata wiki moja tubadilishane mawili. Wacha change our thoughts. To pray a day. Kwa hiyo toka Jumatano. So from last week. Ninaishi kwa dada Luis. Amen. Amen. Kwa Jumatano kesho kutwa. Amen. Hallelujah. Kwa nisindikiza. Where she will escort me. Kwenda Durban. Go back to Durban. Na kweli pale nyumbani kwake. And then her house. Nabii huwa ajishuhudii mwenyewe. The prophet has not identified himself. Kwa Mungu ana kificho ni mambo. But because God has known nothing hidden. Kwa huu muda mfupi. This short time. Ambao tuko pale. That we are here. Kaka yangu Kilisi. With my brother Chris. Huyu watchman sisi tunamuitaga ulimwengu mzima naye anafahamika tu. My brother is the watchman. He is the watchman. He's called the watchman. Apostle. Apostle. Prophet. Prophet. Pastor Chris. Pastor Chris. Au Walali Chris. Or Walali Chris. Huyu kaka kama mliona. This brother as you've seen. Mnamo mwezi wa sita mwaka huu. Now the sixth month. Tarehe 23. Mungu alimpa maono. God gave him a vision. Kuhusu watu kuchomeka kwa moto. Of people being burned down. Pamoja na vitu kuchomeka kwa moto. Burned down with things. Watu wakapuzia kama mnavyojua wengi hawapendi manabii wanajua labda ni uganga wa kienyeji. People despise the wakaanza kumsiaki. They started accusing him. Akaomba media akanyimwa. He cried. Matokeo yake kile ambacho Mungu amemuonyesha. In the end, what did they show? Masala wote ni mashuhuda mmeona ulimwengu. Everyone saw the world. Na sasa hivi watu ndio wanakiri kwamba Yesu ni mfalme wa Bwana. That he was a prophet. Uliona Tanzania gari ilipinduka ya mafuta. The world wakaungua kwa moto kama people were burned down with oil. Tulipata shida madaktari mpaka moto. We got a hit on that doctor. Maiti tuzilaze chini. Even the bed that dead people had to lay down. Kwa sababu ya kutokumtii Mungu. Because of man pleasing God. Hallelujah. Alitabiri kwa habari ya maji siku za Nuhu. Nadhani mwaka 2017. Watu wakadharau. People despised them. Niliona kule Mozambiki. We saw it in Mozambique. Maji yalivyoteketeza. That was dry. Na mpaka Tanzania mliona mafuriko yalivyoua watu. Also in Tanzania we saw that. Na sasa hivi tukiwa tunaomba. And now as we pray. Kuna dawa za kufubaza wadudu. HIV there's an antiviral. Yapo
people that by Na watu wamezidisha umalaya. So people are continuing to Wakijua dawa ipo. Knowing that there's a cure. Mungu amekasirika. God is angry. Ameleta message. He brought a message. Kwamba ataleta. And he will bring. Ugonjwa mwingine wa zinaa. Another sickness. Ambao ni mbaya kuliko ukimwi. That is better than HIV. Watu watachoka na inzi. People will come out with flies. And also bees. Same za siri. In private places. Na wakati nyuki hizo zinatoka na hizi sehemu za siri. From the different places. Huyo mtu atakuwa na dhiki kuu. That person will be having a big time. Ataweza kuongea wala kuomba. Atatoa miungurumo kama ya wanyama. Kama ya wanyama. Na ng'ombe, simba. Au mbuzi. Kwa hiyo kila mnapokaa ndugu zangu. So everyone is seen by brothers. Ndiyo maana hata siku moja usimdharau nabii kwa kuwa anampa message moja kwa moja. The prophet, because he gives him a message. Na dalili ya nabii wa kweli. And the signs of a good prophet. Kile alikuwa anachomwambia. Whatsoever he says. Lazima kitimie. It must be fulfilled. Hallelujah. Ukiona anakwambia alafu akitimie. If you see it tells you. Huyo hajaitwa na Mungu. No, that is not God. Amejipachika tu kwa ajili ya kufanya biashara. For business. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hizo habari msisambaze sisi. So those are the ones that mtandao yote kwa tuogopi. We spread them in all directions. Na nimewaahidi kabla ya uchaguzi. And I told you before elections. Nitaongea na rais wangu wa Tanzania. I'll talk to my president. Kwa kuwa anapenda amani kwenye nchi yetu. Because he likes peace. Huyu mpaka aje atoe utabiri. My brother, he will tushirikiane na naye mwenyewe yale ninayoyaona. With me and with the world. Habari ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu tulia magotini kwa Bwana. My brother, kneel down. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anakaribia. God is coming. Hallelujah. Kila unachofanya. Whatsoever you are doing. Kila unachobarikiwa. Whatsoever you are blessed. Unapokuwa na uzima. Tukuze na kumshukuru. Just bless the Lord and praise. Hallelujah. Hallelujah. Makofi na vigelegele. Namshukuru sana Mungu. I thank God a lot. Zilizotoka mahali hapa. The testimony that has been shared. Na Mungu awabariki sana. God bless you. Ila kabla sijaendelea, before I continue, naomba ninene neno moja tu na hili kanisa. Now let us speak one word to this church. Karama ya unabii, the gift of prophecy, au kitume, or as messenger, ni tofauti kabisa, is different na karama zingine tatu.